ザボリン社。Furaha yangu ni kwa sababu mama yangu alizaliwa katika nchi hii. Kwa hiyo nikiwapo hapa nasikia niko nyumbani. I'm very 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 happy. Ninajisikia furaha, lakini sio furaha peke yake, najisikia na fahari pia. Hallelujah. Najua hata ningeambiwa niende Rwanda kijijini, nisingesema hapana. Lazima ukiambiwa Muyahudi aende kwa Wayahudi wenzake, atainuka akiwa na furaha, maana ni watu wa kwao. Hallelujah. Naomba unipigie makofi. Ndio. Nataka wacha niwaambie. Nasema kidogo kwa sababu watu wengi namlijua, mkaambiwa amekufa, kila mtu alisema lile kinywa chake linataka kuongea. Na kila mtu alisema kile ametaka kusema. Lakini maandiko yanasema yeye alianzisha kazi ndani yangu ndio atakayokwenda kuitimiliza. Hallelujah. Haleluya. Mungu akamwambia Joshua, usiogope mambo yatakayokupata. Uwe mwaminifu hata kufa na mimi nitakupa taji ya uzima. Unajua wakati nimelala, ile fahamu imeondoka, si ndio? Siku 21 fahamu zangu haziko. Nimelala pale, magazeti yakaandika, vyombo vya habari viko hapa na wenyewe vikasema, ila mtu aliongea kila anataka, ila mtu akasema anachotaka. Mimi nikiugua kwa uchungu, sauti ikasema, katika mambo haya yote Ayubu hakutenda dhambi wala hakumwazia Mungu upumbavu. Haleluya. Mwambie jirani yako usimwazie Mungu upumbavu. Wacha kumwazia Mungu upumbavu. Tukipita katika jaribu lolote moyoni mwako, Mungu amekuamini sana. Na moja akasema, unaona huyu Rose, amepigwa na nani? Na Mungu. Akasema amepigwa na nani? Na Mungu. Sikiliza nikwambie. Na wengine wenye ufahamu akasema, hili ni jaribu. Lakini Biblia inasemaje? Kama kweli nimepigwa na Mungu, maandiko yanasemaje? Ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Kwa hiyo kama nilipigwa na Mungu, maana nasema ni wapendao. Kwa hiyo mimi nilipendwa sana kuliko mwimbaji mwingine yoyote. Mbona wewe unaenda kuzini na bado unaimba na Mungu ana shughuli na wewe? Si ni afadhali Mungu anipige niwe salama. Pigia Yesu makofi. Alafu wenye ufahamu wakasema ni jaribu. Si ndio? Ni jaribu. Lakini Biblia inasema katika mambo haya yote Ayubu hakutenda dhambi wala hakumwazia upumbavu. Alafu jaribu halikupati kama Mungu hajakuamini. Jaribu likija Mungu amekuamini, anataka anajua utashinda na hautamwaibisha. Leo nikashinda. Nilikuwa nalia kule machozi hata hapa. Lakini sauti ikasema, furahi ewe simba wa kike mawindoni. Inuka na upande tena kwenda vitani, maana nimekwisha kuatia adui zako mikononi mwako. Na leo hii naimba hapa, adui zangu nimewaweka hapa.
Hii ni hapa. Na nakwambia ukweli, nimewaweka hapa. Maana nina ujasiri kuliko kabla ya jaribu langu. Haleluya. Asante kwa sababu najua wewe uliniombea sana. Wewe ulilia sana. Na nakwambia hivi, kama wewe ulinipiga kwenye maneno, ulimpiga mtu wa nyumbani kwako. Si mimi mtoto wenu. Hoyo mkanipiga ndugu yenu, lakini najua mliniombea sana. Si ndio? Wewe mimi niimbe miaka yote alafu Mungu amwachie shetani eti haraka haraka tu aniondoe. Maandiko yanasema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Na Mungu amenifanya niishi, nikwambie hivi, kama unaimba, imba kuliko ambavyo umewahi kuimba. Habari ya jaribu kulishinda, hiyo sio kazi yako. Si ndio? Habari ya vita yako sio kazi yako. Yuko mwenyewe. Na nimeongezea maradufu. Kila nilichokuwa nimenyang'anya nimerudishiwa mara 100. Achana na huyu Mungu. Unajua walichukua gari moja nikapata gari tatu. Walichukua kiwanja kimoja, Bwana amenipa heka 30 ndani ya manispa. Walirudisha watoto wangu shule, wameenda shule kubwa nzuri. Huyu ndiye nani? Ndiye Mungu. Kama si Yesu tusingekuepo hapa. Hai, sema miamba imepasuka. Huja sema, sema miamba. Sema miamba. Iyo mana dusengere komeye. Imana tabura kuseruka. Imana yumba masengesho. Iyo mana dusengere komeye. Hallelujah. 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 Hebu mgeukie jirani yako kidogo. Mwambie mpe Yesu. Sema tu mpe Yesu. Hujasema kwa nguvu, mwambie mpe Yesu. Anasema njoni kwangu, ninyi nyote msumbukao na kwenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Si ndio? Litajeni jina la Mungu wetu. Mwambie shetani na jeshi lake hapa. Litajeni jina vijana wa Yesu ndio. Mwambie shetani na jeshi lake hapa. No way. Hallelujah. Hallelujah tena. Hai. Nataka kijana mmoja anayejua kucheza na sisi apande hapa mmoja tu. Hallelujah. Pigieni makofi basi. Amina, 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 usifiwe Jehova. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jehova, yalele, usifiwe Jehova. Subiri. Funga. Na mimi naomba nifunge moja. Si mtaniruhusu? Si ni munipe. Munipe tu. Munipe. Ngoja nikwambie. Hata Daudi alivunja utaratibu. Daudi yeye alifika mahali akavunja nini? Utaratibu. Ule utaratibu wa kifalme, ile sanduku ya Bwana siku imerudi kutoka kwa Filisti. Akasema wacha nicheze potelea mbali. Kama mke wangu ataniona mimi pumbafu, potelea mbali. Kama mke wangu ataona sina akili, potelea mbali. Lakini alicheza nguo zikavuka kule, alafu akasema wewe ni Bwana. Si ndio? Na unajua watu wengine wanatuangalia nasema hawa kwa sababu hawajasoma. Sisi hatujasoma duniani kwenda Marekani, lakini tunajua mbingu ziko wapi. Si ndio? Na mimi nivae kweli? Hapana. Haya, asante sana. Subiri, sogeza mic moja, hizo mbili sogeza huko. Tunataka tupate nafasi. Mkimaliza mtarudisha hapa. Tunaomba tu tafadhali. Sindio? Msichoke, si mliniita niimbe. Unakuna kuchoka.
Ah, bonge unataka kucheza? Hapana. He, sogea mstari kwa vizuri. Kama tapindo la Yesu shika. Usimwache aende zake. Shikilia. Ndio, ndio, si ndio. Hey, ndio. Ziratindikanwa amahera mumwundire dutarame cyane ababishoboye turagana ingamba duca umugara tugiye kuririmba ngo imanira duteturuye iyo mwijurira twibutse yego ye imigambi ya satani imaniye hindu yusa imanira duteturuye iyo mwijurira
yose imigambi ya satani yego mane
ndetse murakoze ku bw'urukundo rwanyu murakeje Imana cyane
Hallelujah. Amen. Sema hallelujah. Hallelujah. Cosa c'è?